Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, wakina mama na watoto wote walilia machozi wakisema toka gerezani, aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Kisha yake mataifa alikata shauri moja kujiunga na chama chetu KANU. Aliongoza wajumbe paka Ulaya, kifika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Baba taifa kujali alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Ilipofika Disemba 12, 63, mzee wetu alinyakua uhuru Kenya. Kisha yake Disemba 64, mzee wetu alipandisha bendera ya jamhuri. Alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu.